Guys, make your last prayers kabla niende. We muniombe tu bana, mi naenda. Fuck! Nasikia nikaa sina uso, nafurafura kila We, kandiete, wakuga ndegu atia. Ah, manzi, nimedishi spider bana manzi. This is happening to my whole fucking face, man. Make your fucking last prayers. Ah, fuck! Nadi mikono man.